Lakini ni nguvu za mganga, ni nguvu za uwezo wa Mungu, swala za mtume wake tunazozitamka, na vile vile kazi ambayo ni ya ufalme tuliopata kutoka kwa wazee wa ujuzi maalumu. Leo ujuzi kama huu watu wengi wawapotea, watu wengi waupuuza, wakataa kwa sababu ya ulimwengu wa kisasa ulioingia. Mwanyang'anyo wa mambo yenu, mwapewa mambo ambayo si yenu, na vile vile mwabakia katika sehemu ya kuwa mwapoteza kila chenu. Ukiwa wewe ni mwenyeji, huna tofauti na mgeni. Uwezi jita tena sasa mwenyeji. Wewe na mgeni mnakuwa katika hali moja, au huenda hata mgeni akakushinda kwa wenyeji. Mgeni akawa mwenyeji, wewe mwenyeji ukawa ni mgeni. Hili jambo la kusikitisha sana, sisi kunyang'anywa. Kunyang'anywa wenyeji wetu. Hayakuwa hivyo kabla uhuru, na baada ya uhuru pia tulishirikishwa. Nakumbuka National Museums of Kenya ikitoa pesa za kila mwaka na kila mwezi kwa wazee wetu, kwa ajili ya mambo ya asili, kwa ajili ya mambo ya kimji. Leo tumenyimwa zote, tumenyimwa haki zetu. Hatupewi chochote juu ya kusimamisha culture yetu, isipokuwa tuwaona kwafanywa mambo ya kufananishwa. Kwa hii pia nayo ni culture. Culture gani isiyohusishwa mwenyewe mwenye asili yake? Utachukuaje asili ya mtu umpe mwingine, kisha alafu uifanye ni asili ya yule mtu mwenyewe mwenye mji? Waifananisha. Uongozi lazima unitafute popote uliko, usikie hii sauti yangu. Wenye mji ni sisi, wenye asili ni sisi, wenye utamaduni ni sisi, tuliona vyombo vya kazi ni sisi, nikihusika mimi mwenye kama mfalme kaimu idharusu wa Mzimle. Na kazi hizi tulizonazo ni kazi za kusaidia jamii, ni kazi za kusaidia utawala, na vile vile ni kazi za kurahisisha kuondoa mateso kwa kila mtu. Kila mtu mume na mke wasiwe kwenye mateso aina yoyote. Katika historia, kwa hili eneo la Mzimle linalojulikana maarufu kwa sasa laitwa Lighthouse au sehemu ya Mamangina Drive, limebeba tarehe kubwa juu ya jina hilo. Na ukisikia neno Mzimle ujue ndio ushataja wenyewe kwenye Mombasa, na ushataja asili za watu waliokaa mji huu, walioasisi, walioanza na mambo yake. Lazima mjue kuwa Mzimle ni eneo ambalo lilikuwa limewekwa gazetted kimataifa duniani. Ni sehemu inotakiwa kuwekwa aina zote za utamaduni, za utamaduni wa kila mtu zikushanishwe sehemu ile, na watu wa practice zifanywe kazi, asili zifanywe kazi. Leo asili zimeondoka. Ndio maana mimi nimeweza kupiga picha hii kama asili ya kuonyesha sisi watu wa kimji, haswa matabibu, tulikuwa na utawala wa kijadi, tulikuwa na mavazi ya kikazi, kila mtu ana vazi lake, na tulitambulika pia kitarehe. Angalia mapu hii, ramani ya Mombasa haikuacha kutaja kuwa kuna shina kubwa na sehemu ya mji linaloitwa Mzimle, sehemu inaotibiwa watu, inafanywa matibabu watu, pamoja na Ras Mzimle, mashina yake madogo. Ras Mzimle iko hapa chini ya bahari ya Lighthouse, Mamangina Drive. Sehemu hii ni tukufu kwa mambo ya kiasili. Sehemu hii inatakiwa itukuzwe. Sehemu hii inatakiwa itengenezwe kama zamani ilivyokuwa ikishughulikiwa na tamaduni za watu wa mji huu. Leo tamaduni zetu zimeondolewa, na nikizunguka hii mapu nzima ya Mombasa utaona kuna ras 15 ambazo National Museums of Kenya yafaa izigazete, izitambue na izitambulishe na iziweke tarehe. Kitu kama hichi kiko wazi, hakitaki mtu kutolewa ushahidi wa aina yoyote. Tunataka mji uregee hadhi zake, mji huu uregeshewe heshima zake, na watu wa asili, kizazi cha mji huu, watambuliwe na wazidi kutambuliwa. Asitambulike mtu mmoja
Ikawa yule mtu mmoja basi ndio atambulika jina lake. Leo mimi nikitaja Mzimle, nimetaja jadi, nimetaja community, jamii, nimetaja asili za watu wote, kila taifa, kila kabila, kila mtu ulimwengu. Haijawa Mzimle ni ya mtu mmoja, Mzimle ya kila mtu. Sote sisi ni Mzimle. Wewe toka katika bara uliotoka la dunia, toka katika nchi uliotoka duniani, mji uliotoka, kitongoji ulichozaliwa, wewe ni Mzimle. Popote uliko wewe ni Mzimle. Mzimle manake amaanisha kila mji una wenyewe. Hakuna mji uliojitengeneza bila ya watu, na hakuna mji usiokeliwa na wenyewe watu. Kwa hivyo leo tuweza sema Mzimle ni kila mahali na ni kila mtu. Kule uliko wewe ni Mzimle tayari. Pale unapokaa ni Mzimle, ulikozaliwa ni Mzimle. Jitambulishe au jitaje kwa jina hilo la wewe kuwa ni Mzimle. Jiite Mzimle kama ninavyojiita mimi. Kwa sababu wewe pia ni asili. Wewe ni sababu ya kutengezeka mji, sehemu ya wazee wako walioitengeza kuruni zama zilizopita na zitakazokuja. Hata atakayezaliwa kesho kama siko duniani, yeye ni Mzimle. Kwa sababu ana asili yake. Hatoki mahali kokote. Mtu akizaliwa huzaliwa na dini na asili. Hivyo vitu viwili tayari mtu anavyo. Kwa hivyo dini na asili ni sehemu mojawapo ya utukufu wa mtu. Jitambue wewe kama Mzimle. Popote uliko duniani, wewe jiite Mzimle. Na Mzimle ni heshima ya kila mtu na kila mwanamume au mwanamke, mkubwa mdogo, mweupe na asiyekuwa mweupe pia. Jiite Mzimle. Nataka sasa hadhi, heshima vile vile zirudi kwa kila mtu wa mji huu. Wenyeji wa asili watambulike kwa Mombasa ina watu wake. Mombasa ina watu wake. Mmoja wapo ikiwa ni mimi, Mkilindini. Babu zangu ni wa Kilindini. Kizazi chetu ni Kilindini. Huwezi niweka mbali, wala huwezi nitoa katika mji wa Mombasa. Wala huwezi niita mgeni. Sisi ndio wenyewe wenye Mombasa. Mombasa leo ni mji wetu. Ni mji wetu. Kinyume inakuwa twakaa na kila mtu. Kila mtu. Kwa hivyo tiba na asili ndio kiungo muhimu sana. Katika maelezo yangu haya ya shughuli niliyoifanya, mtaona au nitakayofanya hivi sasa, nimenukuu pia neno mkanyageni. Neno hilo lina maana kubwa sana katika shughuli zetu. Neno hilo lisawasawa. Ukenda mji wa Pemba, Tanzania, pia utalisikia. Kuna kitongoji chaitwa mkanyageni. Sehemu fulani. Kwa nini Tanzania Pemba kuwe na mkanyageni na kwa nini Mombasa Kenya kuwe na mkanyageni? Hili ni jambo ambalo nataka mlitafakari. Kwa asili zina wenyewe. Na wenyewe ni sisi. Ni mimi, ni wewe. Kadiri au namna au vile kabila uliozaliwa nayo uliotokako, wewe ni mwenyewe. Una mahali wewe lazima. Una penu, una kwenu, una wenu. Yote haya ni asili yanayolindwa chini ya utabibu wa kiasili au chini ya asili ya daktari, mganga anayetibu watu. Kwa hivyo ningependa kukikosoa dunia isichukue vyombo vya kazi vya mganga ikavifananisha na vyombo vya mchawi. Mchawi hana chombo cha kufanyia kazi. Leo paka uteo watumika kwa chombo cha mganga kukelia kupeperuka nacho angani. Hakuna mganga hata siku moja atakayetumia uteo kupeperuka angani. Mganga ni mtu utampata pale unapompata kila siku. Hapotei kama vile mchawi. Vitendo kama hivi na ukanya ulimwengu wa film, ulimwengu wa sinema, na kanya wale ambao hawajui pia ni wajinga au ni mazuzu kutufananisha sisi matwabibu, waganga wa kiasili au walimu wa tiba sawa na uchawi au mchawi. Na onya, sisi sio wachawi. Mimi binafsi uwezi niuliza uchawi nikakujibu kwa sababu si katika fani yangu na si ujui uchawi. Hakuna mganga wa kienyeji anayejua uchawi. Wachawi ni watu wasiojulikana au wajulikana kwa jamii lakini hawana
mavazi, hawajitambulishi, ila vitendo vyao na vitu wanavyotumia vya uchafu wao. Na nawakanya wachawi wasijifananishe na uganga. Mimi kama katibu wa kitaifa wa madaktari wa kiasili Kenya nzima, nesimamia tiba za kiasili kikatiba na kisheria kinchi, na kanya mchawi ajieke kama mchawi, ajulikane ni mchawi, na amwache mganga au mtabibu wa kiasili ajulikane kuwa huyu ni mtabibu wa kiasili, ni mtu ambaye anatumia dawa, anatumia vyombo vya kiasili vya kitamaduni ili kuweza kuwezesha au kutengeneza, vile vile kufanikisha na vile vile kutoharibu. Jambo hili nalitia manani na nitawaachia shughuli hii mtakayoiona iwe ni mwanzo wa mafunguzi ya asili. Kwa nini katika mji wa Pemba kuna mkanyageni na kwa nini katika mji wa Mombasa Kenya kuna mkanyageni? Nifate katika shughuli hii, utapata faida na mafanikio. Utaelewa nitakayoyasema au yatakayosemwa na wenzangu ambao ni wanafunzi wangu, nimewatraini, nimewapa mafunzo mazuri sana. Kama wewe waelewa, fungua mashikio usikie, uwe mwana kuelewa, uwe mtu wa kuelewa kuanzia leo. Usiwe ni mtu wa kusikia na kusema yasemwayo, au usiwe ni mtu wa kuwa wewe ulisikia yakisemwa na wewe wasema na hujui. Nimeokoa jamii kubwa ulimwenguni, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, vile vile nimesaidia jamii ya kitaifa na kimataifa. Leo natambuliwa ulimwenguni kama daktari wa kimataifa. Ulimwengu mzima wanitambua kwa sababu ya kazi yangu jema na kwa sababu ya uokozi, kusaidia jamii. Jamii ni kitu muhimu kwa kila mtu. Kwa hivyo Mzimle ni jamii. Mzimle ni community, ni watu. Mzimle ni tiba, ni dawa. Mzimle ni asili ya mtu, utamaduni wa mtu. Si kitu chaweza kuwa ni kitu pengine cha mtu binafsi au pengine kitalinganishwa na uchawi. Hakuna kitu kama hicho. Ni asili ya watu na mambo yao waliokuwa nayo mwanzo, yanayotakiwa kuwa nayo, kukulia nayo sasa, na baadaye kizazi kitakachokuja kina umuhimu wa kujua utamaduni na asili. Kila mtu ajue asili yake, ajue tamaduni yake, na vile vile aweze kujikinga na mamboleo, ulimwengu wa mamboleo ambao umeleta kuondoa tamaduni za kila mtu. Ona tamaduni zangu hizi nilizorithi kwa wazee wangu, ambazo sina shaka nazo, hazinipeleki katika kufuru wala katika ushirikina wala katika dhambi wala katika chingine chochote. Mengi muyasikiao ni urongo mtupu. Mtu amejinasifisha, mtu pengine ametaka kuniharibia jina, mtu pengine tunachuki mimi na yeye za kibinafsi, na mambo mengine ambayo mumeyasikia katika kauli za watu. Hayo ni mimi na wao, kwa sababu tuwajua tuliokosanana. Yale tuliokosana tuwajua. Kwa hivyo lazima mtu aseme ngoja nimvunjie, ngoja nimharibie. Uharibu kwa mtu mmoja, waharibia wengi. Nataka watu wengi wasimame na mimi, ulimwengu usimame na mimi, kila mwenye akili yake asimame na mimi. Njoni kufunze utamaduni wako, njoni utengeze utamaduni wako wa marohani, njoni kutengeze tiba na dawa. Ikiwa umelemewa, umekosa tiba za hospitali zenye kufananishwa na matibabu ya kiasili, uone, je, kwetu kunayo tiba, kunayo dawa? Je, daktari wa kiasili ni mwokozi au si mwokozi? Ulimwengu sasa wanitambua kwa uokozi, na hii ni shukurani au ni uwezo nilipoa na Mungu wa kitabu na wa wazee kunipa ilmu ya tiba. Nashukuru sana na nafurahi sana na niko tayari kufanya kazi. Kila jambo litakaa mahali pake. Karibuni sana wenzangu, asante. Karibuni sana. Karibuni Mzimle. Karibuni Mzimle. Kongwe kuu, kongwe konge, kongwe. Na kongwe ya ufalme wa mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle, mfalme wa marohani na majini ulimwengu mzima, anayetawala kwa kiti cha Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, pete yake na bendera yake. Taireni shaulelani. Karibuni sana Mzimle. Mzimle ni yetu. Karibuni sana. Ende maji kwa le
Come.